Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi msikilizaji wa 98.5 Radio Rumule FM inayokuletea matangazo yake kutoka maeneo ya Ihungo. Basi tunamshukuru Mungu kwamba sote ni wazima, tumeamka tukiwa vizuri kabisa, tukiwa ni wazima wa afya. Siku ya leo katika kipindi cha historia ya kanisa, huko pamoja nami Joseph Mtasa anayekuletea vipindi hivi kila siku ya Alhamisi muda na wakati kama huu. Kwa hiyo tunapoangalia historia ya kanisa katika vipindi vilivyopita, tuliangalia tangu Kristo umeanza, yani Yesu Kristo alipokufa na kufufuka kutoka kwa wafu na akawaachia wanafunzi wake kazi, ambayo aliwaambia kwamba jamani, nyie wanafunzi wangu ninawaacha hapa, mimi naenda kwa Baba, lakini nitawaachilia Roho Mtakatifu juu yenu, na huyo Roho Mtakatifu nitakayemwachilia atawafundisha yote, atawakumbusha, atawapatia ujasiri ili muendeleze ile kazi ambayo nilianzisha hapa duniani, muiendeleze kwa nguvu na kwa ujasiri kabisa. Na wanafunzi walifanya hivyo na kusonga mbele, na walifanya mambo makubwa kweli walipokuwa hapa duniani. Kwa hiyo lakini Ukristo ulipoenda unasambaa na kuongezeka, ukatoka pale Yerusalemu, kwa sababu Yesu aliwaambia habari hizi njema muzianzie Yerusalemu na Uyahudi wote, kisha hadi misho ya nchi, ambao na dunia nzima. Kwa hiyo Kristo kaanza kusambaa kuanzia pale Yerusalemu, ukasonga huko, ukaenda Asia, ukaenda maeneo ya Ulaya, ukaja huko Afrika pamoja na maeneo mengine mbalimbali, ukafika hadi na kule Marekani. Kwa hiyo ni kwamba Ukristo ulikuwa unasonga mbele hatua kwa hatua. Lakini siku ya leo tunapoanzia, tunaanzia kwenye moja kati ya changamoto ambazo ziliendelea kulikumba kanisa. Kwa sababu katika vipindi vilivyopita tuliona dola ya Kirumi, namna sawa ijapokuwa na wao walijiita Wakristo, lakini kuna namna fulani walichangia ule Ukristo halisi ambao Yesu Kristo aliuacha, ule Ukristo ukaanza kupungua na ukabaki Ukristo kama jina tu. Lakini sasa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Siku ya leo tunapoendelea na historia ya kanisa, hauwezi kuongelea historia ya kanisa bila kuzungumza changamoto mbalimbali ambazo kanisa lilipitia hadi kuja kufikia hapa tulipofika. Kwa siku ya leo tutaangalia uenezi wa Uislamu, namna ulivyorudisha nyuma umisionari pamoja na Ukristo kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye mwaka wa 622 hivi baada ya Kristo, Mwarabu mmoja kwa jina la Muhammad alikimbilia mji wa Maka, na wakazi wa Maka walikuwa wamemkasirikia Muhammad, na kwa muda wa miaka 12 aliwahi kuhubiri juu ya ufunuo aliodai kwamba ameupokea kutoka kwa malaika wa Mungu. Kwa hiyo na maagizo hayo au ufunuo huo aliopata ulikuwa unapingana na desturi na maadili ya watu wa mji wake. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, wale watu wakamfukuza kule, kwa sababu wale watu walikuwa wanaabudu miungu mingi, miungu mbalimbali. Lakini sasa huyu Muhammad alipokuja na ufunuo wake juu ya kwamba inabidi aabudiwe Mungu mmoja, basi watu wengi wakawa wamempinga. Kwa hiyo baada ya hapo akatangaza sasa Uislamu, yani imani katika Mungu mmoja, na ambaye huyu Mungu alikuwa anatoa amri zake kwa wanadamu. Kwa hiyo akaanzisha kitu kinaitwa Uislamu. Lakini kumbe viongozi wa Maka waliona anaharibu dini ya asili. Kwa hiyo ambayo dini ya asili ilikuwa ni kuabudu sanamu za miungu mbalimbali, miungu mingi. Kwa hiyo akaona huyu Muhammad huyu sio mtu mzuri, anatuletea habari za kumwamini Mungu mmoja wakati sisi tuna miungu yetu mingi. Kwa hiyo makabila ya Waarabu alikuja kila mwaka kuabudu sanamu zilizokuwa kule Maka katika jengo moja lililokuwa linaitwa Kaaba. Kwa hiyo na wakati wa ziara hizo biashara za Maka azilistawi kweli, zilistawi vizuri sana. Lakini Muhammad yeye alionekana kwamba anaweza kuadhibia wale viongozi riziki,
kwa sababu alikuwa akiongea habari za huyo Mungu mmoja, wakati watu walikuwa na miungu mbalimbali na hii miungu watu walikuwa nakuja kuiabudu, kuitazama na nini. Kwa hiyo akaona huyu Muhammad sio mtu mzuri, hawafai kwa wakati huo. Kwa hiyo baada ya hapo akasafiri pamoja na marafiki zake wachache, akaelekea mji uliokuwa pembeni kidogo. Mji ulikuwa unaitwa Yathrib, ambao leo kwa leo hii una jina jingine tunalifahamu, au wengi wanafahamu kwamba ni Madina. Kwa hiyo akawa amekimbilia kule Madina. Kwa hiyo na alipofika hapo Madina alipokelewa vizuri na wenyeji, wakamwamini, wakaamini ule ujumbe aliyokuwa ameupeleka. Kwa hiyo kama watu wanavyosema kwamba nabii akubaliki kwao. Kwa hiyo alipoenda huko Madina sasa watu wakawa wamemkubali. Kwa hiyo na habari zake zikaenea haraka pande zote za Uarabuni, zikaanza kuenea huku na huku na kule. Akasema jamani, tumwabudu Mungu mmoja. Kwa sasa makabila mbalimbali ya Waarabu wakaanza sasa kumuunga mkono, kwa sababu waliona ujumbe wake ni mzuri, atutakiwa kuwa na miungu mbalimbali, miungu mingi, inabidi tuwe na Mungu huyu ambaye anazungumzwa na huyu kijana anaitwa Muhammad. Kwa hiyo sasa baada ya hapo akawa kiongozi wao wa kidini, na si tu kwamba alikuwa kiongozi wa kidini, vile vile akasonga mbele akawa kiongozi wa kijeshi, na kuishia hapo kwenye kuwa kiongozi wa kijeshi, akasonga mbele zaidi akawa kiongozi wa kisiasa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo alikuwa kiongozi wa dini, kiongozi wa jeshi na kiongozi wa kisiasa katika mji huo wa Madina. Kwa hiyo ilipofika mwaka wa 630 akawashinda watu wa Maka kivita, lakini alionyesha busara kwa leo wahurumia, ili mradi tu wajiunge na Uislamu. Kwa hiyo yeye akaanzisha vita, na vita hivi alikuwa anapambana na wale watu wote waliokuwa wakiabudu miungu mingi, kwa sababu yeye alikuja na sera yake hii, akasema amepata ufunuo kutoka kwa Mungu huyu ambaye amempatia huo ufunuo wa kumwabudu Mungu mmoja. Kwa hiyo kila aliyekuwa na miungu mingi akawa anapambana nao vita, na wale watu ambao walikubali kumwabudu huyo Mungu wa Muhammad, basi au watu hawakuuawa. Kwa hiyo wakajiunga moja kwa moja kwenye dini yake hiyo aliyokuwa ameanzisha inayoitwa Uislamu. Kwa hiyo kuja kufikia mwaka wa 632 baada ya Kristo, karibu Waarabu wote sasa walikuwa wameshajiunga na imani hiyo mpya ambayo ilikuwa imeanzishwa, imani ya Kiislamu. Na Mungu aliyekuwa wanamwabudu alikuwa anajulikana kwa jina la Allah. Kwa hiyo Allah ndiye aliyekuwa Mungu wao waliokuwa wanamwabudu. Kwa hiyo sasa hawa watu wakawa wanapambana vita. Kila taifa wanalolishinda linakuwa chini ya hiyo imani. Sasa vita viliposonga, wakaingia kwenye dola ya mashariki na ya Uajemi pamoja na kwa Warumi wenyewe. Sasa karibu dunia nzima ilishangaa kusikia kwamba habari kwamba Waarabu waliokuwa wanakaa kule jangwani walifaulu kuwashinda wanajeshi hodari sana wa Kirumi wa wakati ule pamoja na wa Uajemi. Kwa sababu kumbuka kwamba miaka hiyo dola ya Kirumi ndiyo iliyokuwa ikitawala dunia kwa ujumla. Yaani dunia ilikuwa chini utawala wa Kirumi. Sasa wakashangaa, hawa Waarabu wamewashindaje hawa watu? Lakini kwa sababu tangu kabla ya hapo kulikuwa na vita inaendelea, na vita hii ilidumu zaidi ya miaka 20 Waarabu wakiwa wanapambana na hawa Warumi, kwa sababu Warumi ndio walikuwa wanatawala dunia, walikuwa wanatawala eneo kubwa sana. Kwa hiyo sasa vita hivyo viliendelea karibu miaka 20, na matokeo ya hivyo vita ni kwamba hadi wanajeshi walichoka kupigana vile vita. Kwa hiyo Waarabu wakabaki kama Waarabu na Warumi wakabaki kama Warumi. Kwa hiyo sasa na matokeo yake ni kwamba uchumi ulidhoofika. Kwa hiyo hata sasa na hali ya kisiasa haikuwa nzuri sana, kwa sababu vita vilidumu kwa muda mrefu na matokeo hayakuonekana. Lakini sasa hawa Waarabu baada ya kujiunga sasa kwa pamoja wakasema kwamba okay, sisi tunapambana kama Uislamu, wakaweza kuwashinda Warumi kwenye miaka hiyo ya 600 na huko baada ya Kristo. Kwa hiyo na wenyeji wa Misri pamoja na Sham, na Sham ndio Syria sasa hivi, walisikitika utawala wa Kaisari wa dola ya mashariki, wakasema wamekuaje,
kwa nini wamepigwa namna hii, kwa nini wameshindwa, kwa sababu wao ndio walikuwa wanaonekana kwamba ndio dola iliyokuwa inatawala dunia. Sasa wamekuja Waarabu wamewashinda, imewezekana vipi? Kwa hiyo walidai tangu muda mrefu uhuru wao wa kitaifa, lakini walikuwa wamegandamizwa. Kwa hiyo Waarabu walikutana na maadui waliokosa nguvu, hivyo uenezaji wao ukakua kwa haraka sana. Kwa hiyo unajua kila mataifa yalikuwa yanatafuta uhuru wao kutoka kwenye utawala wa Kirumi uliokuwepo kwa wakati ule, kwa sababu dola ya Kirumi ndio iliyokuwa inatawala. Kwa hiyo sasa matokeo hayo ya Waarabu kuwashinda Warumi ikawa kama vile sasa ndio wamepata uhuru wao. Kwa hiyo wakapata uhuru kutoka kwenye dola ya Kirumi iliyokuwa ikitawala dunia ile na iliyokuwa inawatawala na Waarabu wenyewe. Kwa hiyo Waarabu wakafurahi kwamba wamepata uhuru wao. Kwa hiyo miaka ilivyozidi kwenda, kufikia mwaka wa 636, Waarabu wakashinda Waroma na dola ya Mashariki kule Sham, na wakateka hadi Dameski na Yerusalemu. Kwa hiyo maeneo hayo yote yakawa yakitawaliwa na Waarabu. Kwa hiyo mwaka ule ule wakashinda Waajemi waliokuwa wanatawala maeneo ya kule Mesopotamia, ambao kwa sasa hivi tunaifahamu kama Iraq. Kwa hiyo Waarabu wakawa wanaendelea hivyo hivyo, wanachukua dola taratibu taratibu, wanachukua dola kidogo kidogo. Na ilipofika mwaka wa 639 wakaingia di Misri. Sasa hapo kumbuka wanakuja huko Afrika. Kwa hiyo wakaingia di Misri na kuteka ule mji wa Alexandria kule, na miaka na huu mji waliuteka miaka mitatu baadaye. Kwa hiyo waliingia Misri taratibu taratibu hadi wakashika eneo hilo la Alexandria. Lakini hawakuridhika na jambo hilo. Waarabu wakazidi kusonga mbele. Ule mwaka wa 642 wakateka sehemu kubwa ya Uajemi. Kwa hiyo sehemu yote ya Uajemi ikawa sasa imechukuliwa na Waarabu. Kwa hiyo kwenye mwaka wa 670 humo wakateka mkoa wa Afrika ya Kiroma pamoja na Karthago, ambayo sasa ndio Tunisia ya leo. Kwa hiyo maeneo ya Afrika kaskazini huko ikaanza kuchukuliwa na Waarabu. Kwa hiyo Waarabu walipata nguvu kwa sababu waliwaona wameshinda dola iliyokuwa ikitawala dunia, wamewashinda Waroma au Warumi wa wakati ule. Kwa hiyo sasa kilichofanyika, wakazidi kusonga mbele. Wao ndo wakataka sasa kuitawala dunia. Kwa hiyo wakasonga, ijapokuwa kusonga sana, lakini wakafanikiwa kuchukua maeneo ya baadhi ya maeneo ya Ulaya, wakachukua maeneo ya Asia kule, wakaja sasa na huku Afrika, wakachukua maeneo ya Misri kule, wakachukua na Tunisia. Kwa hiyo hadi kufikia mwaka wa 711 hivi wakavuka mlango bahari na kuingia Hispania, ambao Hispania ni Ulaya ya kusini kule. Kwa hiyo Waarabu wakawa wanasonga tu, wanachanja mbuga, wakafika hadi maeneo ya Hispania. Kwa hiyo baadaye wakazidi kusonga mbele, wakaendelea, wakaingia hadi Ufaransa. Kwa hiyo na walirudishwa na wenyeji hadi kufikia mwaka ule wa 732, lakini walitawala sehemu za Hispania kwa karne saba zilizofuata, hadi sasa baadaye mataifa yalipokuja na yenyewe kujipatia uhuru wao wenyewe. Lakini Waarabu wao wakawa wanashamiri na kusonga mbele namna hiyo. Kwa hiyo walishinda kuteka dola ya Mashariki yenyewe iliyoendelea kutawala Asia ndogo, lakini wakaenea Asia ya katikati kule. Kwa hiyo Asia ya kati wakawa wanaitawala wenyewe Waarabu. Kwa hiyo hadi kufikia mwaka wa 751 wakapigana na jeshi la China. Sasa kwa sababu wenyewe walikuwa na mitazamo ya kutawala dunia, wakawa wanaangalia mataifa yaliyokuwa makubwa makubwa lakini yaliyokuwa na udhaifu kwa wakati ule. Wakaona kwamba taifa hili tukilivamia tunaweza tukalipiga. Kwa hiyo Waarabu wakaenda hadi kule China, wakapambana na jeshi la China. Huo ni mwaka wa 751 baada ya Kristo. Kwa hiyo na kule mashariki wakasimama ana kwa ana mbele ya wanajeshi Wahindi. Kwa hiyo wakapambana na India. Sasa wakaenda kule wakawa wanachukua maeneo, wanateka, wanataka hayo maeneo yawe chini ya dola yao, dola ya Kiarabu kwa wakati huo. Kwa hiyo miaka kama 100 baada ya kifo cha Muhammad, sehemu kubwa ya dunia katika maeneo ya Morocco huko na bonde la Indus
ilikuwa chini ya utawala wa Waarabu wakiwa kwenye imani yao ya Kiislamu. Kwa hiyo kwa sababu hizo sasa umisionari kwa mataifa mengi ya Afrika na Asia ulizuiwa na kuanza kushuka chini, kwa sababu ilionekana kwamba hao Waarabu sasa wanakuja kwa kasi kubwa. Kwa hiyo wale wa misionari ambao ingebidi watoke kule maeneo ya Ulaya pamoja na Asia ili kuja kuleta injili huko Afrika pamoja na kufanya umisionari hawakuweza kuja. Kwa hiyo umisionari ukawa umekwama kwa sababu hizo. Kwa hiyo kukawa na upinzani wa namna hiyo. Kwa hiyo tunasema athari nyingine ambazo zililetwa na Uislamu katika historia ya kanisa hasa mashariki kule ilikuwa ni dharau kwa sanamu na picha takatifu zilizoenea tangu karne ya kwanza baada ya Kristo, kwa sababu wale wa Roma wao wenyewe walikuwa na sanamu zao pamoja na picha zao za watakatifu ambao walikuwa wanaendelea kuwaenzi na wakati mwingine sasa ilionekana wanawaabudu. Sasa walipokuja Waarabu na misingi yao ya Kiislamu ambayo inasimamia kumwabudu Mungu mmoja, wakaona kwamba hawa wa Roma ni kwa nini wana masanamu mengi? Haya masanamu si tuliyapinga kule kwetu? Kwa nini hawa Roma bado yanao? Kwa hiyo wakawa na dharau, wanaona kwamba sio kitu chochote. Kwa hiyo haya mapicha na sanamu zilizoabudiwa na Waroma kwenye miaka hiyo ya 720. Kumbuka hapo sasa, hapo tupo kwenye karne ya 8 umo, mwaka wa 720 uko baada ya Kristo. Kaisari mmoja wapo aliyekuwa akijulikana kama Kaisari Leo wa 3. Kaisari Leo, kwanza neno Leo ni neno la Kilatini linalomaanisha simba. Kwa hiyo Kaisari na Kaisari, kama nilivyosema kwenye vipindi vilivyopita, Kaisari maana yake ni cheo, yani ni cheo kama vile alivyo rais, alivyo waziri, kinakuwa ni cheo. Kwa hiyo alikuwa ni rais Leo wa 3 au Kaisari Leo wa 3 wa dola ya Mashariki ambayo ilikuwa ni dola ya Kirumi. Kwa hiyo huyu alizikataza picha na sanamu zote zilizokuwa zinaabudiwa pamoja na kuenziwa na kutukuzwa, na akaagiza kwamba popote zilipo ziteketezwe. Kwa hiyo huyu Kaisari Leo wa 3 ndio amri aliyoitoa, na lengo lake lilikuwa ni kupunguza uadui kati ya Waislamu na Wakristo waliokuwa kwenye chini ya dola ya Kirumi kwa wakati ule, kwa sababu aliona au Waislamu wenyewe wanasisitiza Mungu mmoja, alafu sisi ikionekana na tuna masanamu haya yote ambayo tunayaabudu, kwa sababu kipindi kile walikuwa au wanaabudu sanamu mbalimbali, hata na ikiwemo sanamu ya Kaisari mwenyewe ilikuwa inaabudiwa na watu waliokuwa chini ya dola ya Kirumi. Kwa hiyo huyu mtawala Kaisari aliwalazimisha watu, hata waliokuwa Wakristo aliwalazimisha kuiabudu ile sanamu yake, na Wakristo waliokuwa wanakataa kumwabudu Kaisari waliuawa. Sasa kumbuka, huyu Kaisari yuko anapambana na Wakristo waweze kumwabudu yeye. Sasa umekuja huu utawala mwingine wa Waarabu, wamekuja na imani yao ya Kiislamu na wanataka Mungu mmoja abudiwe. Kwa hiyo uadui wa Kaisari kwa Wakristo ukapungua. Akaona kwamba kuna tatizo kubwa zaidi huku linakuja. Hao Waarabu watanipindua. Kwa hiyo sasa ikabidi akataze sanamu zote. Akasema sanamu zote za watakatifu wote na picha zote za watakatifu zichomwe moto kwenye dola ya Kirumi popote zilipo. Kwa hiyo na malengo yake sio kwamba kweli anaweka imani yake kwa Mungu mmoja, hapana. Ni kwa sababu ya kuogopa upinzani uliokuwa ukiletwa na Waarabu kupitia imani yao hii ya Kiislamu. Kwa tunasema lakini waamini wengine wa dola yake walipinga uamuzi huo, lakini na huo uamuzi wa hawa waumini wengine waliompinga Kaisari uliungwa mkono na Papa Gregory wa 3. Kwa hiyo Papa Gregory wa 3 kwenye miaka hiyo ya 700 na huko alipinga uamuzi wa huyu Kaisari Leo wa 3. Kwa sababu huyu Kaisari Leo alikuwa anataka picha zote na sanamu zote ziteketezwe na kuharibiwa, kwa sababu anaogopa Uislamu uliokuwa unakuja. Lakini Papa Gregory wa 3 akasema hapana, sanamu zetu tutaendelea nazo na picha zetu tutaendelea nazo. Hawa Waarabu waliokuja na imani yao wakitupinga watatupinga tu, lakini sisi tutaendelea na sanamu zetu. Kwa hiyo Kaisari akawa amepingwa kwenye uamuzi wake wa kuteketeza
zile sanamu pamoja na picha za watakatifu mbalimbali ambazo zilikuwa zikiabudiwa katika dola ya Roma. Kwa hiyo hatimaye sasa iwe kapelekea kikao cha pili kikubwa sana, kikao cha Nikea ambacho kilifanyika mwaka wa 787 ambao ulitetea na kupatanisha na kupitisha uhalali wa picha hizo katika Ukristo. Kwa hiyo akasema, kwa sababu papa yeye papa alikuwa sasa na uongozi kwenye maeneo yote mawili. Hapo hapo alikuwa kiongozi wa serikali, hapo hapo kiongozi wa kidini. Kwa hiyo mitazamo aliyokuwa nayo ya kiserikali aliingiza hivyo hivyo kwenye dini ya Ukristo, hata kama Ukristo Biblia ilikuwa hairuhusu mambo hayo, lakini yeye kwa sababu ndio papa na anasikilizwa, ijapokuwa hata alikuwa anapingana na Kaisari, lakini kwa sababu papa alikuwa na nguvu miaka hiyo na uamuzi aliyokuwa anautoa yeye unakubalika. Kwa hiyo akasema, jamani, sanamu zetu pamoja na picha zetu tutaendelea nazo. Watakao kufa watakufa tu, watakao pona watapona. Kwa hiyo kwenye imani hiyo ya Nikea, kwenye hicho kikao cha pili wakawa wamekubaliana mambo hayo. Kwa sababu tunajua kuna vikao vilivyotangulia awali, vilivyotangulia mwanzoni. Kuna kile kikao ambacho ndo kikaweka imani ya mitume, kikao kingine kikaweka imani ya Nikea. Sasa hiki ni kikao cha pili cha kuweka msimamo mwingine wa hawa watu. Kwa hiyo wakawa wamekubaliana kwamba sanamu zetu tutaendelea nazo chini ya uangalizi wa huyu papa, alikuwa anaitwa Papa Gregory wa tatu. Kwa hiyo tunasema sasa kule Ulaya makabila mengi yaliendelea kupokea Ukristo, lakini sasa Ukristo ukashindwa kuja huku Afrika kwa sababu ya changamoto hizo zilizokuwa zimejitokeza. Kwa hiyo sasa ndo matatizo hayo yaliyoonekana. Kwa hiyo umisionari ukawa umekwama kwa kiwango fulani. Kwa hiyo ulikuja kuendelea baadaye. Kwa hiyo lakini kuanzia kwenye karne ya 8 hapa na kuendelea, umisionari uliokuwa unakuja Afrika ukawa umekwama kwa sababu hizo tulizozisema hapo juu. Kwa hiyo wakati mwingine watu walivutwa na mahubiri na kuacha upagani pamoja na kubatizwa, lakini huko ni maeneo ya Ulaya. Kwa hiyo Ulaya Ukristo kaendelea kushamiri, lakini huko Afrika kwa kweli mambo yakawa hayaendelei vizuri. Kwa hiyo watu wa kule Ulaya wakaachana na upagani na wakawa wakibatizwa. Na mara nyingi waliona kwamba miungu ya kikabila haina msaada. Kwa hiyo kule Ulaya tangu kwenye karne ya 8 huko walishaanza kuona kwamba miungu ya kikabila haina msaada. Huku Afrika bado tunapambana hadi leo, kuna watu wanashikilia miungu ya kikabila, miungu ya ukoo, wanafikiri kwamba inaweza ikawasaidia. Ndio maana jambo hili la miungu huku Afrika bado tunalo sana, yani linakwenda linafifia taratibu, lakini kwa wenzetu wa Ulaya huko walishapiga hatua, kwa sababu injili ilikaa huko kwa muda mrefu kuliko injili ambayo ilikuja huku Afrika. Kwa hiyo na watu wengi waliweza kuvutwa na mfano bora wa monaki walioishi kati yao na kushangazwa na elimu na maendeleo yao. Kwa hiyo hawa monaki tulishozungumza katika vipindi vilivyopita vya historia ya kanisa, namna walivyoishi na namna walivyosoma na namna walivyokuwa na maendeleo. Kwa hiyo watu wakavutiwa na wamonaki na hatimaye wakajiunga na Ukristo pamoja na kubatizwa. Kwa hiyo wakati mwingine wafalme waliamua kuwa Wakristo kwa sababu za kiroho au sababu za kisiasa, wakabatizwa pamoja na kabila au na taifa zima. Kwa sababu katika wakati ule, kwa mfano wale wazungu wa kale, dini haikuwa jambo la mtu binafsi, lakini dini ilikuwa ni jambo la kijamii. Sio kwamba ni mtu tu ameamua kuwa na jambo fulani, dini lilikuwa ni jambo la kijamii kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine walishinda vita na waliamua kuwabatiza maadui ili kujenga uhusiano wa kiroho nao. Unaona jambo la kubatiza lilipofika. Kwa hiyo maadui waliokuwa wanapambana nao kwenye vita wakawa wanawabatiza ili kujenga uhusiano nao mzuri. Kwa hiyo ndio sababu ubatizo wa mabavu uliweza kutokea katika nchi kadha wa kadha huko maeneo ya Ulaya. Kwa hiyo watu wakawa wanabatizwa kwa lazima. Kwa hiyo ubatizo sasa ukawa na mtizamo mwingine, si ule mtizamo wa kibiblia ambao tunaufahamu. Kwa hiyo mfano mmoja wapo ni ubatizo wa hawa watu walikuwa wanaitwa Wasaksoni.
Kwa hiyo Saksoni walikuwa ni kabila kubwa sana katika maeneo ya Ujerumani ya kaskazini kule. Kwa hiyo baadhi ya mababu wao walivuka bahari na kuteka Uingereza pamoja na Waangli. Kulikuwa na watu wanaitwa Waangli. Kwa hiyo wakati ule Wajerumani wengi walikuwa Wakristo, lakini Wasaksoni waliendelea na upagani wao. Kwa hiyo wakati Ujerumani wakiwa Wakristo wengi wao, alafu na awa wa Saksoni hao wenyewe walikuwa ni wapagani. Kwa hiyo mfalme wa eneo la Ufaransa na Ujerumani ya Magharibi aliyeitwa Karolo Mkuu alipigana nao mara kwa mara. Kwa hiyo mwishowe aliona wakibaki wapagani hawatashinda. Kwa sasa jambo aliloamua kufanya mwaka wa 800 baada ya Kristo, aliwapa kuchagua kati ya mambo mawili, either upanga au batizo. Kwa hiyo mtu akiwa anapambana na wale maadui anawapa mambo mawili. Yaani anawaambia upanga, mchague kati ya upanga au batizo. Upanga maana yake wamekataa kujisalimisha. Kwa hiyo watapigwa vita na watauawa. Wakichagua ubatizo maana yake wanabatizwa, wanakuwa chini ya hilo taifa. Kwa hiyo ubatizo ukawa umefikia kwenye eneo hilo. Lakini kwenye misingi ya kibiblia, misingi ya kiimani, ubatizo ni ule anaobatizwa mtu ambaye tayari ameshaokoka na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. La sivyo mtu hawezi kubatizwa. Kwa sasa ubatizo ulipokuwa umefikia yaani jambo la kijamii kabisa, ni jambo la kijeshi, haikuwa tena jambo la Kikristo. Kwa hiyo baada ya wale watu kuanza kupinga au maadui, mwanzoni walikataa na hatimaye machifu zaidi ya 4000 waliuawa. Hawa ni walikuwa ni machifu wa Saksoni, wakauawa. Machifu zaidi ya 4000 waliuawa, na waliuawa katika siku moja. Kwa hiyo waliobaki basi wakaamua kubatizwa. Kwa hiyo na wakaamuru na wenzao wabatizwe vile vile. Kwa hiyo hivyo eneo kubwa lilipokea Ukristo, lakini si kwa sababu ya imani, ila ni kwa kulazimishwa. Kwa hiyo sasa mambo haya ndivyo yalivyoenda kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo mambo yakawa yanaenda bila utaratibu maalum, utaratibu ambao haueleweki vizuri kwamba wamesimamia misingi ya kibiblia au ni misingi tu waliokuwa wanaifikiria wao kwamba misingi hiyo ni sahihi. Kwa hiyo si ajabu kwamba muda mrefu Ukristo wa Ulaya katika nchi mbalimbali ulikuwa ni wa juu juu tu, ukionyesha dalili na mchanganyiko wa injili pamoja na desturi za kale za kipagani. Kwa hiyo mataifa ya Ulaya yakawa na ule Ukristo wa juu. Kwa hiyo sio ule Ukristo wa ndani wenyewe wenye misingi katika neno la Mungu. Kwa hiyo Ukristo uliweza kwenda kwa njia ndefu sana tangu zamani za hawa watu waliokuwa kilazimisha Ukristo kwa lazima, badala ya Ukristo ambao watu wanahubiriwa injili na kuamini kabisa kutoka moyoni. Kwa hiyo maeneo mapya ya Ukristo yalifuata desturi za kale walikotoka wahubiri wao. Kwa hiyo ndivyo makabila ya Ulaya kaskazini huko yalivyojiunga na kanisa Katoliki la Kilatini. Kwa hiyo kwa sababu haya makanisa ya Katoliki ya Kilatini, kwa sababu ndio waliokuwa wanatawala hilo eneo na wamisionari wakatoka kule kuja kuhubiri kwenye maeneo ya Ulaya huko, kwa hiyo basi watu wa Ulaya wakafuata ule utamaduni huo. Lakini na makabila mengine ya mashariki walikuwa wa Orthodox. Hawa walipokea ubatizo kutoka kwa wajumbe wa askofu wa dola ya mashariki. Kwa hiyo kulikuwa na wamisionari waliotoka dola ya mashariki walioenda maeneo kadhaa, na wamisionari wengine waliotoka dola ya magharibi au walienda upande mwingine. Kwa hiyo wale waliohubiriwa na watu waliotoka eneo fulani ndio walioshikilia misimamo yao ya kidini kutokea kule walikotoka. Ndio maana kuna baadhi ya maeneo unakuta Wakristo wengi ni Wakatoliki kuliko watu wengine, na baadhi ya maeneo mengine kwa mfano ya Ulaya huko sasa unakuta Waorthodox ni wengi kuliko watu wa dini zingine. Kwa hiyo ilikuwa inategemeana watu waliokuja kuhubiria walitoka maeneo gani. Kwa hiyo hadi kuja kufikia mwaka wa 1000 sasa, mwaka wa 1000 baada ya Kristo, karibu maeneo yote ya Ulaya yalikuwa ni ya Wakristo, ingawa mara nyingi ni Ukristo wa jina tu
haukuwa ule Ukristo wa ndani kabisa, lakini ulikuwa ni Ukristo wa jina. Walipokea tu mambo lakini hawakuyaamini ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo kule Asia Ukristo wa Kiorthodoksi uliendelea vizuri katika nchi nyingi tangu mwanzo mpaka mpaka hali ya sasa. Kanisa lilizidi kusonga mbele, na kuendelea. Kwa hiyo watu wakawa tu wanashika yale mapokeo waliyopokea tangu kule mwanzo, hivyo hivyo wakaendelea nayo, lakini hawakuwa na ufunuo mioyoni mwao au ufunuo wa kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini walipokea tu mapokeo yale waliyoyapokea. Lakini tunasema kwamba na wamisionari wa kanisa la Kimesopotamia na Uajemi walihubiri kote kule maeneo ya Asia ya Kati hadi nchi za Uchina huko pamoja na Indonesia. Kwa tunasema lakini maendeleo hayo yalirudishwa nyuma na mashindano kati ya Ukristo na Uislamu. Kwa hiyo Ukristo kila ulipokuwa ukizidi kusonga mbele, mashindano mengine yalikuwa yanaibuka kati ya Ukristo na Uislamu yaliyokuwa sasa yanarudisha nyuma umisionari uliokuwa ukiendelea kwenye miaka hiyo. Kwa hiyo kiuasili Uislamu ulikuwa na uvumilivu kwa dini za Wakristo pamoja na Wayahudi. Kwa hiyo Waislamu waliwavumilia zaidi Wakristo na Wayahudi kuliko zile dini nyingine. Kwa nini waliwavumilia Wakristo na Wayahudi? Kwa sababu hata baadhi ya maandiko ya Wakristo na maandiko ya Kiyahudi yanapatikana ndani ya vitabu vyao vitakatifu. Na baadhi ya mambo ambayo Wakristo wanaamini baadhi vile vile Waislamu wanayamini, na baadhi ya mambo ya Kiyahudi yamo kwenye vitabu vitakatifu vya Uislamu. Kwa hiyo waliona kama kuna vitu vinafanana fanana kati ya Ukristo na Uislamu. Huku kuna mtu alifanya jambo hili mtu yule yule, na huku yupo mtu yule yule, wakaona hawa watu hawa tunaendana fulani, lakini japokuwa tujajua hatima yetu ni ipi, lakini wakaona kuna baadhi ya vitu vinafanana kati ya Uislamu na Ukristo pamoja na Uislamu na Uyahudi. Lakini wale wenye waliokuwa wanaabudu miungu mingine, sasa miungu mingi moja kwa moja, au Waislamu hawakuweza kuwavumilia, lakini walikuwa wanaenda pamoja na kuteka yale maeneo yanakuwa chini ya utawala wao. Kwa hiyo katika maeneo ya Waarabu kama vile Misri na Syria, kanisa liliendelea kupata ustahimilivu. Kanisa liliendelea, lakini ingawa ni kwa matatizo. Wale waliokuwa na mhubiri Kristo waliendelea ijapokuwa kulikuwa na matatizo na misukosuko mbalimbali ambayo iliwakumba. Kwa hiyo tunasema kwamba katika huko Asia sasa makabila na mataifa mapya walipokea Uislamu, na mara nyingi kwa njia ya vita. Kwa hiyo Uislamu ulikuwa unasambaa kule kwa njia ya vita. Lakini na makabila mengine ya Waturuki pamoja na wa Mongolia, hawa walikuwa wanafuata imani ya Kiislamu kwa ukali kuliko Waarabu wenyewe. Yaani walikuwa wanapokea ule Uislamu kwa ukali. Kwa hiyo sasa Ukristo ulipokuwa unaenda kule unakutana na Uislamu unakuja kwa ukali. Kwa hiyo umisionari haukuweza kufanikiwa sana. Kwa hiyo na watu wengi walilazimishwa kuingia kwenye imani hizo za aina tofauti tofauti, na wengine, kwa hiyo wengine walibaki kuwa Wakristo, wengine walibaki kuwa Wabudha huko maeneo ya Asia, pamoja na wengine walibaki kwenye dini zao za jadi. Lakini wale wengine kwa lazima kabisa waliingia kwenye dini hiyo ya Kiislamu ambayo ilikuwa inahamasishwa hasa kwa vita kwa miaka hiyo. Kwa hiyo tunapomalizia kwa siku ya leo, tunasema hadi kufikia mwaka wa 1400 Ukristo wa Asia ulibaki katika Mashariki ya Kati tu. Kwa hiyo Mashariki ya Kati pamoja na Asia Magharibi pamoja na India ya Kusini, huko ndipo Ukristo ulikobaki, kwa sababu huko awali Waarabu hawakwenda sana maeneo ya huko. Kwa hiyo yale maeneo ambayo yalikuwa na amani ndipo Ukristo uliposonga mbele zaidi. Yale maeneo ambayo kulikuwa na vita na migogoro, umisionari haukufanyika vizuri, kwa hiyo injili ikashindwa kusonga mbele vizuri kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo hiyo ndio historia ya kanisa hadi kufikia kwenye karne ya 8 hapo ya 9. Kwa hiyo katika kipindi kijacho tutaendelea sasa na namna
historia ya kanisa namna ilivyokuwa inaendelea kuanzia kwenye karne ya 9 na ya 10 na kuendelea, ni mambo gani yaliyotokea katika kanisa. Basi ni hadi wakati mwingine tena, siku ya leo ulikuwa pamoja nami Pastor Joseph Mtasa kutoka Rema Outreach Ministries, na Mungu wangu akubariki sana. Amen.